Cheki kile kinantukia, nasikia uchungu kila joint inauma. Nimeamka sahi baada ya fam kupotea, na nimerealize nimefungiwa kwa chuma. Na cheki body za watu walishikwa kuwa hostages, na blood kila mahali imespill out of bondages. His stuff nilikuwa na watch kwa movies, now it's so real. Na ile pain nasikia only mothers ndio feel. Nimepigishwa magodi chini likumalizo, na hivi ndio story ya misery yangu ilianzishwa. I'm looking at 6 terrorists covering their faces, black clothes, guns, and death is their wages. Kuna 3 of them wenye nilicheki uso zao, to my shock all of them najua parents wao. Ni maboy wenye talent fit, na imagine how they were. Wamejoin Al-Shabaab juu ya pesa ni bala. Wali play soccer wa crap pia na kuimba, wakaosha mtaa kwa miradi ya mitaani. Walifanya anything ikiwemo choo kuchimba, but some of them pesa zilikuwa za majani. Their dreams were valid as long as kuna pesa za kubuy food, malazi na kupay rent ya keja. Tunaweza taja many things why my youth ni materials, instead ya kujaribu music na kuwa pia pianist. Wana lack role model wa kuonyesha know-how, na hii ndo reason why mina die that. Ukiona kuna peace eleo, somebody alitaka kuwa different. Kusimama na ukweli kachukua hatua paka kuwa via his friend. Ukiona kuna peace eleo, somebody alitaka kuwa different. Kusimama na ukweli kachukua hatua paka kuwa via his friend. Yeah. Pesa zina drive ma vijana kujisacrifice, kujoin Al-Qaeda, Al-Shabaab na kuterrorize, kukos atrocities, kushed blood na kubreak peace. Now that murder, you're the only thing in our place. It is true, ugondi haileti pesa ya kutosha, get up siku na mchana ifanye ukaomoka. The only substitute wanabaki nayo ni kuwa terrorist, kudegrade everything as if haina right ya kuexist. Imagine Nairobi laying down a deadly explosive, kitu wana inji wamejenga so expensive, wa mother wakimadwa na wa toy inclusive, just because somebody hakutaka ku express it. It's so inhuman to annihilate the whole society just because we thought to eradicate our poverty. Nimebonga mob, najua mimi nimewabo, na sasa time yangu imefika ya kugo. Places za biashara na ibada zikilipuka, hapo ndio umaskini sasa itakurupuka. Wana lack role model wa kuonyesha know-how, na hii ndio reason why me na die that. Ukiona kuna peace eleo, somebody alitaka kuwa different. Kusimama na ukweli kachukua hatua paka kuwa his friend. Ukiona kuna peace eleo.